Sawa. Endelea. Hapo. Na hapo mmoja wao akiwa line nimekumiza aje hivyo. Wewe. Kama abe. Akiwa line. Akiwa line mmoja unacheki hapa bena. Ndio nimekaa hapa the true. Nimeingia WhatsApp mmoja unakuja kufanya mambo yangu hapa hivi. Nimepata na mmoja wangu. Ani aje mmoja? Hapo. Na tunaitwaje? Mimi. Yeah. Abe. Na unaitwa wapi mmoja? Hapo. Kwani unaweza kwa Mungu mmoja na unaweza binguni ba duniani mmoja? Na ndiye amekaa God tabale unamjua jamaa wa wabuzia anaitwa Juu ndio Yesu hapo. Una alipo maneno mmoja ongea vizuri mmoja. Hapo. Bibi. Baba hivi. Awapi? Awalai mmoja unanikosa nzima mmoja. Kwani nataka kunichukua girlfriend wangu mmoja? Na iwezekani mmoja akiwa laji. Na akiwa lai. Hapa anawezi ni uwe moja antaa kuninyonga aje hivyo. Na kia vina na ponga. Na pana. Oi, kia buo. Ampisha. Walai.